touch. Uko na form tupadane after touch. Dani form tupadane after touch. Uko na form tupadane after touch. Tupadane after touch. Tupadane after touch. Uko na form tupadane after touch. Tupadane after touch. Tupadane after touch. Uko na form tupadane after touch. Yeah. Kwa siku zote standard the best. Lazima nitunge kasa the best. Si siku ya kufua my socks na my vest. Si siku ya kutulia kwa mtana kurest. Ni kuingia ibada shetani ya nangada. Labda tupatane manze ni kimada. Kuata chat manze iyo ni blanda. Napo benediction kabla wiki kuanza. Mgine udai shere sheria. Mikila tare lazima ndangia. Nipate church ni mebow down nikilia. Ntaweza jebila yetu kwa hii dunia. Kuokoka siku bo ni vile bro cha muhimu mi I know. Na church si building, church ni fellow. So can you form after church, yeah you know. Can you form to padane after church? Uko na form to padane after church? Can you form to padane after church? Uko na form to padane after church? To padane after church? To padane after church? Uko na form to padane after church? To padane after church? To padane after church? Uko na form to padane after church? Ibada na ingia nikana enda DH. Uspime mtu wangu miss nanga PH. Na kam kudishi ndo ni feel fiti. Pali nilikuwa last week si leo. Sezi kuwa na ngora na stui vax. Ju ngori ziki kami siyazi pass. City lighter na kuanga na tie mta. Mindo tie mta kila mtu city light. Tapo laya na form za kicharge. Short man ana form za kicharge. Cheza gospel na form za kicharge. Swali form zako kweli ni za kicharge. Mina make dance ya kanisa. Mina stay true ata jipa. Ni faithful na kabisa. Kenye yalisema atafanya iko. Tupadane after touch. Uko na form tupadane after touch. Tani form tupadane after touch. Uko na form tupadane after touch. Tupadane after touch. Tupadane after touch. Uko na form tupadane after touch. Tupadane after touch. Tupadane after touch. Uko na form tupadane after touch.